Sisi ndio vijana wa Kenyatta Market Udri pale uliacho ulichimba borehole. Hapo tuko na maji. Sasa ni asante kwa kukaribisha tena hapa. Tuko chini ya mheshimiwa Mwangi Jehia ambaye ndiye amekuanga kitushughulikia kitu tunamtuma kwako, na vile tulimtuma tunaona tuko na tank na sisi kwa na mashine ya kawosh na vijana kama kikwetu, kama wakikuu wanasemanga mbuzi ya kupewa iangaliangu kama iko na meno, unachukua wangu unaenda naangalia hiyo kombe. So I want to say, nataka kusema hivi, kuna wale wanasema hii ni tuhuru baro. Sisi tunataka hizo tuhuru baro. Manake ule ametupatia hizo tuhuru baro, amewapata mkiwa hapo, amujima hasulu atakula nini, na ule amekuja saa hii, amejua yeye ni hasla na amekuja kutembelea mahasla. At least saa hii ninaona hata mimi kama naweza fika penye umefika nikiwa na hiki kidogo, na nitafika. Yeah, so tunataka kuja hapo tena Kenyatta Market, kuja utembee ama tumane hizi gari za ofisi zako zikuje hapo zichapwe maji. Hata hakuna kulipa, hata sema hizi ni za hasla, naenda nileta hizi zioshe na zirudi. Jambo sana. Group tunatoka pale Makadara Rambe Ward chini ya patronage ya mheshimiwa Kimemia. Sisi tumejita tatu youth group kwa sababu kulingana na mtaa ile tunaishi ni mtaa ya zamani. Tulikuwa na wazee wa zamani, mababu zetu wakaenda, mababa zetu wakakaa hapo wakasonga, generation imekuja hata si ndo tumeshikilia, na ile love mwesha ametushow. Tunashukuru juu tunaona pia wewe unaifungua zaidi juu ya hiyo, ametuguide na ametuonesha hiyo upendo. Na sisi tunasema kitu yote mzuri, kitu yote mzuri inachungua na maombi. Tumekuwa tukimuombea na tunaona pia maombi yetu inaenda zaidi. Sio na mekukapcha, na wewe umemcapture. Tuna flow pamoja katika hii hustler rhythm, si ndio? Nikubanjuka tukisonga. Tunaangalia tu rhythm tuko ndani. Acha ni. Yes, we represent Wadada Pamoja, and we are pushing the youth agenda and youth empowerment. And we are very glad and happy that we've gotten your support. Yes, my name is Marion Dean Waboi. And there is Maureen Waboi and Michelle Wajiro. Yes. Tuko salama. Asante. Gipi pandei. Naitwa Joseph Kamore. Yeah, kutoka I'm fine. Kutoka Kibira. Ulituletea kazi ya NYS. Tukashukuru. Sahi tunashukuru tumeingia kwa Hasra Mansion, tukua na mheshimiwa wetu Anita, tulianziana naye wakati ulituletea NYS, tukaenda hivyo, sahi umetuita, umetupea hizi kawosh, tunasema tuko nyuma yako, liwe liwalo, nyuma ya Dr. William Ruto.